oga tu duga gruta tuga chaba ngore angogi keba pinai rabies ayaga ke mande ni ko moge buone ogi lega kitinda minute tanga ni kitinda minute tanga angogi keba pinai rabies ayaga ke mande ni ko moge buone ogi lega kitinda minute tanga ni kitinda minute tanga alisikia kwamba kuna mtoto ameaga sababu ya kuumwa na mbwa na mara wakaleta dawa ya mesesenik elibushabai okosano hao wakaleta dawa ambayo inaweza kutunga mbwa na paka 2000 na ilitoka hawa imeleta mbwa kwa hii chanjo ya rabies meshukuru. Jina naitwa Samito, kutoka eneo la ANAW, zaidi za Kuresoi South. Leo tumekuwa na zoezi la kuchanja ng'ombe, punda, mbwa, hata paka. Tunashukuru madaktari ambao wamefanya hilo zoezi, ambalo limekuwa zoezi la kufana sana. Watu wamejitokeza kwa wingi, na tunawashukuru. Asante. Hii chanjo inatusaidia kuzuia rabies na fidelia. Ni shukrani kwa wale wametuletea. Naitwa John Rotich, ni chief secondary location. Tumefurahia leo tumekuwa na vaccination pande wetu. Watu nafikia wamejitokea wengi, kile tumeona. Nafikia tuna expect over 400 heads of cattle. Wawe wamechanjwa na mbwa ni wengi. Na tumekuwa na kisa kimoja tu pande huu wetu ya mbuzi. Kwa ni kijaa cha mbwa. So tunashukuru county government, tunashukuru wafadhili kama ANAW ametusaidia kupata dawa ili tupate chanjo ya wanyama wetu. Wanyama wetu kama mbwa huwa tunatumia mambo mengi kama kuchunga security ya area na mambo mengi ya kinyumbani. So tunashukuru county government na sponsors wenye wametupatia hii dawa. Karibu na karibu tena. Eh? Eh, ndembo.